Yeah, habari shopkeeper. Ah, mzuri sana customer, tukusaidiaje? Nilikuwa nataka uniuzie kwa mipira. Mipira? Eh. Wewe kichwa chako ni mzuri, unaona hapa nje nimeandika game salafu na kuja kuuzia mipira hapa. Ama ndani hapa ni sport center. Si hivyo. Kuna michezo ina mingi, kuna mechi ina mingi tunapiga hapa nje. Mechi? Eh. Yeah. Na singeniambia ni ile mechi pia. Yeah. Uko na mipira ina gani? Mipira ziko za aina mingi, kuna hizi za 50 na pia za tatumbao, nikupatia gani? Eh, tatumbao kwani unauza nyanya? Hapana, ni penye screen tunaziuzanga kulingana na quality. Wacha ni kuchagulia hapa hivi. Auna hizi za Uganda hizi refrefu. Ya Uganda? Ye, unajua hizi za Kenya bwana zinakuanga ndogo bwana. Unafaa hivi kitu inakufinya, unafikiri mrembo ako sawa kumbe ni yeye imekufinya. Kama ni Uganda. Sasa zingine hata unavaa hivi bwana inatokea ni kama umevaa ankle socks. Kama ni Uganda ndugu. Eh. Hii nyingine bwana inanivinyanga. Najua wa Uganda wanatakanga kama hizi. Hey. Kama ni hii. Unajua hizi za Uganda wewe na mluya fulani ndio mnatumianga hapa hivi. Wewe jamani best yangu hata enda ananisaidianga sasa. Ni vile leo amemaliza stroke. Na imebaki hii peke yake by the way. Hapo utakuwa umenisaidia. Kama ndio eh. I wish you success in your football match. Kini hata kitu kana kuanga sana. Nasikia unaweza kutumia side A na side B. Hii iko fit sana. Sawa ndugu. Na kuombea hata wewe uanze kutumia hii. Anza kutumia very soon eh. Congratulations. Baraka. Mechi iende kuenda. Over 2.5. Over 2.5.